Runa Nionzima to Faruku Shikalo goalkeeper. Na amekuwa na wakati mgumu sana kupata namba mbele ya double ya Metacha Munata. Moja kati ya magolikipa mahiri sana hivi sasa VPL. Kwenye njia sasa Faridi Musa, mzee wa speedi huyu. Faridi anampiga chenga nzuri sana. Faridi amewekea pasi katika njia ya Saido. Ntibanzokiza! Yule yule mfungaji wa magoli. Mwamba kweli kweli. Wananchi wanaitika hapa, ukisikia nyuki hizo. Wanasema urakozeshane Saido Ntibanzokiza. Kwa maana karibu sana. Uwanja wa liti inaitika. Uni mtaalamu. Pasi ndefu ya Faruku Shikalo. Ikamkuta speedman Faridi Musa Malik. Akamchungulia yuko wapi kama anapiga kafinya. Mtu angalau alikuwa anamwangalia kwa uchungu Saido aka control akajisetia pressing ya mguu wake. Saido go. Saido Ntibanzokiza nyota wa kimataifa Burundi. Urakozeshane. Wananchi wanasema Sunday brother, karibu sana Tanzania. Saido go. Mechi ya kwanza, bao la kwanza. Wow. Tazama anavyomchungulia on time HB. Akambeba wendo handsome boy. Subiri ni kukaange kaka. 1-0. Saido anaonekana kuwa ni mchezaji analijua vizuri langa Yanga. Basi Saido anavogusa gusa pasi hizo. Moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Mwananchi, Vincent Kigosi Ray, aambia kaka umeona haya bwana. Waziri Junior Shentembo Detram. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty in favor kwa Yanga. Mwamuzi anasema weka penalty. Amechezewa foul Detram Nchimbi, mchezaji wa Singida huko chini. Hiyo hapo alitaka kupiga kakosa mpira, kamlamba Detram Nchimbi. Emmanuel Safari mwamuzi anasema weka hapo. Tazama ilianzia hapa 1-2 nipe nikupe, ikawekewa mpira unaonekana ulibadili mwelekeo. Tafsiri yake Mesha Kibona aliugusa ule mpira. Handsome boy HB mwili unawashwa, anahisi kuwashwa mwili, joto lile limekuwa kubwa. Je, atapewa dawa antibiotic? Saido yuko pale. Saido Ntibanzokiza, bola pili on scoreboard. Aliwashwa pale on chema HB. Akatazama tu pale na mtaalamu maestro. Jezi namba 60. Jezi kubwa sasa kuanzia leo. Saido Ntibanzokiza. Na hii ndio faul ambayo mwamuzi alifunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi akasema weka hapa upande ule ule. Onchema, what a dive. Lakini kasi ya mpira ule, power shooting ya Saido Ntibanzokiza, no way kwa Onchema. Handsome boy akaambia cha faida hapo ni kutanua mbavu bure. Wewe bure kabisa hapo. Mabadiliko anatoka Saido, anaingia Deus Kaseke. Tio anatabasamu, amefunga magoli mawili, kapiga pasi kali. Anatibu maumivu kwa wapinzani kwa kuwapa dawa tamu. Manake kuna chenga au pasi unapigwa wewe uumii, sasa unapona. Yale maumivu yanaisha kwamba kaka ni kweli hii umetupiga chenga, lakini wewe unajua japo tumeumia. Taalamu kweli kweli Saido Ntibanzokiza. Faridi Musa Malik anaingia ndani kule. Deus Kaseke. Afana luck. Deus Kaseke, touch ya kwanza, goli kwake. Pasi nzuri sana, pasi ya bustani nzuri, inaunukia maua mazuri, inamkuta Deus Kaseke, mshambuliaji wa zamani wa Singida United. Hata kushangilia kwake si kwa bashasha sana, anatoa heshima kwa timu yake ya zamani. Chibada akaibadua kule ndani. Faridi Musa akamtishia kama napiga, kaingia ndani akamtola nje. Onchema chini. HB wa Malawi kakaa tu pale kitako kama anasikiliza mjumbe wa nyumba 10 ambaye amemnyima kura.
Bao zuri sana alifunga Deus Kaseke. Saido, habari za wakati huu? Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Naambiwa ni Saidi NTIBANZOKIZA. Ah, habari za wakati huu? Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa mara kwanza umecheza ukiwa Yanga, unaelezeaje? Ya na nimefurahi sana kuona cha kwanza important ni kupata ushindi. Alafu nyingine kwa watu wamemaliza mechi bila majeruhi. So it's a positive way. Kuja kuchezea Yanga katika msimu hii ambao umesaini, kuna maanisha nini kwako? Of course na, Yanga ni timu ambayo imenisogelea na nimeona kama wana positive web ya kuonyesha kama wanataka ku build team. Nikasema why, kwa nini achane mimi nijaribu kuja nijiunge na wenzangu kwenye timu kama hii. And nitajitahidi inshallah kuongeza ile experience ambayo ninayo ili niongezee na ile ambayo ina wachezaji wengine ili tuone kama tunaweza tukafanikiwa kufanya mazuri zaidi. Umekuwa na performance nzuri sana hasa katika timu ya taifa Burundi. Umefunga kadhaa. Unaangalia wapi ukiwa na klabu yako mpya ya Yanga? Yeah, kama nilivyosema, it's always positive for, kama unafanya kitu ambacho watu wana appreciate. Especially unajua kama national team, nadhani unajua, na kama ni vile kuja Yanga ndio mechi yangu ya kwanza. I hope baadaye inshallah nitafanya vizuri zaidi. Saido, niseme tu hapa, unafikiri timu gani hasa itakupa uzito hasa ugumu katika ligi kuu katika michezo yako? Tusubiri, mapambano bado yapo. Bado msijacheza mechi hata moja, siwezi nikasema mechi gani, lakini nadhani kila mtu anajua mechi ngumu hapa ni mechi gani, lakini najua inshallah tutapambana na tutafanya vizuri inshallah. Kuna wachezaji ambao ulidhani kwamba hao wanaweza kuwa kizuizi? Hapana. I always fight for my place. Asante sana Said.